الحمد لله الذي ردانا على روحي وعفانا في الجسد وأذن لذكري الحمد لله الذي بنعمته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال والصلاة والسلام على رسول الله نبي محمد صلى الله عليه وسلم رَبِّ اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين وقال سبحانه وتعالى فلينظر الانسان مما خلق خلق مما إن دَافِقَ sadaka llahu laim thuma wabadu hatuna bodi kwanza kumshukuru Subhanahu subhana wataala azza jalla aliyejalia kwa mapenzi yake na hikma zake akatuwezesha tukabakia tena katika mwezi mtukufu wa ramadhani mwezi ambao ni adimu sana kwani kuna vitu ambavyo Mungu subhana wa ta taala amejalia kuwapa viumbe wake ambao hawakudai wapewe na kuna vitu ambavyo waja wanavitaka lakini mwenyezimngu hawapi na kuna wengine ambao wanavitaka na wakapewa kwa hiyo kuna mafungu mbalimbali unaweza ukalitaka jambo mwenyezimungu asikupe na kuna yule ambaye hakuliomba yeye akapewa tena kwa nafasi na kuna mwingine akaomba na akapewa vile vile kile alichoomba na cha ziada akaengezewa sasa tuangalie hapa ndo kuna mifano ai kwamba kuna ndugu zetu tayari wamesharejesha roho zao waliutamani mwezi mtukufu wa ramadhani waweze kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa ramadhani allah subhanahu wa taala kwa jambo hilo na wao ilikuwa ndo mapenzi yao na ndo maombi yao waweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa ramadhani lakini mwenyezimgu subhanahu wa taala hakuwapa nafasi hiyo hakuwapa katika hali hiyo anayoitaka si kama labda Mungu amewadhulumu bali muda wao umeshafika na hiyo ni mipango ya mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala Mungu anavyopanga yeye hana wa kumuuliza hatokezei wa kumuuliza Mungu suala lolote kiumbe yoyote dola yoyote mataifa yoyote mbabe yoyote yeuri yoyote hawezi kumuuliza allah subhana wa taala kwa nini ukalifanya hili na kuna watu hawakutaka ramadhani ama mwezi mtukufu wa ramadhani kwa wao kuja wanaona kama ni jambo ambalo lenye kuleta uzito katika maisha yao maana wengine huama katika miji inapokuja ramadhani wakenda kwenye miji yenye nafasi ambayo watapata kula kwa wakati hawakuitamani ramadhani lakini allah subhanahu wa taala amewapa ramadhani akawajalia wakafika katika muda wa kufunga mwezi mtukufu wa ramadhani wao wenyewe ndio wamekataa kwa ajili ya kuikimbia na wengine wanakula kisirisiri majumbani wanajifanya wajanja na wako wale ambao wameomba maombi ya rabi tujalie sisi tuweze kufika ndani, mwezi, ndani ya mwezi mtukufu wa ramadhani allah subhanahu wa taala akawajalia wakafika na hapana shaka ndio akina sisi siye tuna tamani mwezi wa ramadhani uwe unakuja na uwe unatufikia pale unapokuwa haujaje tuna utamani kama kweli mtu ni muumini na ni mpenzi wa Mungu na anajua faida ilo kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa ramadhani kwa hiyo utamani ramadhani ifike tofauti na wale ambao wavunja jungu sijui kufanya maasi mbalimbali wanaiona ramadhani huwa wanafanya vituko kuikimbia ile ramadhani isiwafikie na leo ndo tunaona hivi ramadhani hiyo inaondoka muda mchache tu tushamaliza kumi la mwanzo sasa tunakwenda nalo kumi la pili kulimalizia tujue kwamba ah, itafika muda mtume muhammadi sallallahu alehi wasallam anasema mwaka utakuwa sawa sawa na mwezi na mwezi utakuwa sawa sawa na wiki na wiki itakuwa sawa sawa na siku moja tu na siku vile vile itakuwa sawa sawa na saa na saa itakuwa kama dakika na dakika itakuwa kama sekandi tu basi hii ndio hali ya maisha watu itafikia muda maisha yao wataishi katika hali hii wazee wangu wapenda wa kiislamu unaweza ukatamani jambo mungu hasikupe ana hikima yake na unaweza ukalitamani akakupa na unaweza ukatamani akakupa na ziada baada ya kile ulichokitamani mwenyewe siri yake anaijua allah wa taala tusitake tena kupekua siri za subhanahu wa wataala kwa hiyo kuna ndugu zetu ambao walitamani kuweko katika mwezi mtukufu wa ramadhani lakini wamesharejesha rohu kwa allah subhana wataala tunamwomba Mungu subhanahu wa taala kwa wale ndugu zetu waumini waislamu basi mwenyezi mungu awape kila la katika safari yao ya umauti huo Mungu ajalie ndugu zetu wazee wetu waliotangulia mashehe zetu na walimu wetu Mungu awajalie kila la awape nuru za huko walikoelekea Mungu awajalie mambo yao yende salama na sisi Mungu aajalie tuishi salama na tukiondoka duniani tutamke kalimatukufu ya la ilaha Allah Muhammadur rasulullah ndugu zangu wa wakiislam lilokuwepo leo kwa muda huu tunatakiwa lazima tuangalie na kama tulivyoanza katika aya tumeanzia wapi katika ufunguzi mwenyezi mungu Subhanahu wa taala anasema inna allaha yuhibu tawabina wa yuhibu mwenyezi mungu anawapenda wenye kutubia na nanawapenda wenye kujitoharisha na hapa ndo tutapoanza hapa mungu ameweka tohara na toba ameweka mambo mawili kwa pamoja anayazungumza kwa wakati mmoja kuonyesha kwa kwamba tohara mbali na vile vile toba mbali au toba mbali na tohara mbali watu wasija wakafikiria kwamba ah, siku hizi natubia unawezekana ukawa unatubia lakini ukawa hujajitoharisha ikawa umetubia lakini tohara bado umetubia hufanyi yale maasi kwa kuwa ndio umetubia lakini huchukii maasi ikiwa hujachukia maasi basi hapo tohara bado ili mtu aonekane toba yake inakwenda na tohara ayachukie yale mabaya ambayo alokuwa akiyafanya ili ingie tohara na yale ambayo mabaya mengine kinyume na yale aliyoyafanya yenye kumchukiza allah ta'ala yale ambayo yenye kumchukiza allah ta'ala basi hayo anatakiwa vile vile kwa grupu yote sio kama mtu alikuwa mzinifu basi abakie zini lakini anawafurahia wenye kufanya zinaa kama mtu alikuwa mlevi aseme mimi si mlevi lakini watu wakilewa wanawambia we bwana unalewa sasa hivi nimeacha tu ulikuwa unishindi mimi kwa kulewa ulikuwa unishindi mimi kwa kulewa lakini sasa hivi nimeacha nimetubia kwa hii kwa hiyo hapa haitokuwa ni toba au hii haitokuwa toba mpaka mtu ayachukie yale ambayo yote mwenyezi yanomkasirika yanomkasirisha vile ya vilevile awachukie na wale ambao wenye kuyafanya na hapa ndo panapo mtihani kumchukia kiumbe kwa anayoyafanya kwa anayoyafanya tu usimchukie yeye yule kiumbe pana ubaguzi hapa yaani achukiwe kiumbe kwa yali anayoyafanya kwa maana matendo yake anayoyafanya ndiyo yalete machukizo sio achukiwe yule kiumbe kwa mfano inaweza ikatokezea jambo umegombana na mtu basi sifa ya mcha mungu kagombana naye mwenziwe basi yule mcha mungu utamwona hisia ya yake juu ya le maovu aliofanyiwa au kwa yule ambaye anaogombana naye kwa kutokana na maovu anayoyafanya yenye kumkasirisha mwenyezi mungu basi mcha mungu huchukia kwa vitendo vya yule mtu aliyofanya na yule ambaye amekhafirika na mwenyezi mungu akichukia huchukia vitendo alivyofanyiwa na humchukia mpaka yule kiumbe ikafika muda akapeleka kesi kwa allah subhanahu wa taala na subhanahu wa wataala akakasirika kwa kutokana na matamchi mtu atakayoyatamka pale wakati wa, wa vurugu lile ama lile jambo ambalo kafanyiwa yeye hakulipenda wanaweza watu wakagombana ugomvi wao binafsi basi wakaishia mashtaka kumshtaki mungu na hili ndo linatokezea sana hususan hata majumbani watu wanapokuamo kwenye ndoa wanapokorofishana ikiwa talaka tena wakati huo inaning'inia wakati wowote inaweza ikatoka talaka basi watu sasa hupeleka kesi mpaka kwa mungu aliyeumba anakosolewa mungu halichukizi lile la pale tu linofanyika au mtu achukii kwa yale ambayo aliyoyafanya tu anachukia mpaka umbile la kiumbe ambaye amemuumba allah subhanahu wa taala kwa hiyo kwa mfano ndani ya nyumba watu wanaweza wakagombana wakagombana vizuri basi mtu utasikia litizame lile pua lake sasa pua imekuhusu nini mmegombana nyinyi sasa unapeleka kesi kwa mungu kwa maana pua akaliumba vibaya au vipi tjicho yake ndio maana mungu akakufanya hivyo ndio maana mungu akakufanya hivyo hususan mama wanapogombana ndo kabisa mtu anakunja nguo hivi tizame vile alivyo eh, tizama vile macho yake yale macho mabaya kama tochi kesi sasa inakwenda kwa allah Ta'ala kwani yeye ndio aliyemuumba yule kiumbe ndiye ambaye alimuumba yule kiumbe lakini naye kiumbe anasababisha kufanya kero mpaka na mwenyezi mungu aweze kupatikana mwenyezi mungu aweze kuyapata mambo ambayo yatachukiza vile vile tizama vileusowake tizama maana mungu kamuumba hivi yule na mungu kamuumba ka mfupi makusudi ye yeah, mlikuwa na miadi ulikuwa unaelewa wewe kwa kuumbwa kwake mfupi mungu kamwomba mfupi makusudi na watu wafupi wana matata we wapo watu namna hiyo nsema watu wafupi wana matata usija ukaomba hey, kweli kweli vijitu vifupi machachari namna hii haya ndio mambo ambayo yanatokezea na yanafanyika katika hali mbalimbali na wengine akwambia asi wafupi tu hata tu mirefu na inakera jitu likiwa refu na mambo yake ya kea, kero, kero, kero sasa we una mipango na mungu je unamkosoa mungu juu ya maumbile yake ambayo mwenyezimungu Subhanahu kwa, kwa wa taala akaumba kwa waja wake unakosoa nini kwa hivyo lazima tuwe natahadhar inna llaha yuhibu tawabina wa yuhibu Mwenyezi mwenyezimungu anawapenda wenye kutubia na wenye kujitoharisha ina maana ndani ya tohara vilevile au ndani ya toba mtu asiyakurubie yale maovu na awe anayachukia na wala asichangie maovu hayo basi hiyo ndio itakuwa tohara njema na kwa, bi, kwa bi maana hiyo ina maana hapa sasa tunataka kuzungumzia swala zima ambalo tumekubaliana leo insha allah tufikishiane ujumbe jinsi gani ndoa zinavunjika hususan ndoa za wake wenza ndoa za ambao watu ni wake wenza kinamama wanapopata wa, wana ukewenza au mwanamme anapozidisha wake kama alikuwa na wawili au mmoja akaengeza wapili watatu mpaka wanne hapo ndio kifungio cha ndoa basi tena hakuna wake watano na sita jambo ambalo hivi sasa halikubaliki jambo ambalo hivi sasa limekuwa gumu jambo ambalo limepandiwa mpaka na makafiri inafika muda mpaka mila nazo zimeingia wamezoea hususan wazanzibari waunguja na pemba tumezoea mke mmoja mmoja na sisi tunajifanya kwamba hapa ndio sehemu ya dini tumejiwekea kwamba zanzibar dini ndio asili yake na ndio mwenendo wake alhamdulillah mashaallah lakini kuna mambo bado yanautata hususan ndoa ya wake wengi inaonekana kinyume na inaonekana kama ina makosa na inaonekana haifai na haitaki kujuli, kujulikana mpaka sasa hivi kila mmoja anajitia pambani si wanaume si wanawake ndoa za wake wengi hivi sasa zimekuwa tatizo hususan ndani yake ikiwa haikutambulikana ilmu yake na kwa nini Mwenyezi Mungu ameyafanya aya? Kwa nini mpaka akaamrisha hivi? Watu tume wame, wamekamata aya wanakwenda nayo na wengine wanaichukia aya hiyo. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thalatha wa arba'a Fa in khiftum alla tu'dilu fawahida. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala. Anasema, "E, ni wanawake waliokupendezesheni nyinyi ndosie vidume tunaambiwa wanaume sie sasa kama nyiye mtanuna wanawake nuneni vidume wanaambiwa inaletwa taarifa kwa mfalme allah jalla waala mkuu ambaye hababaishwi na wakuu hawa ukuu kuu katika miji hawa yeye ni nani ni mfalme wa mbingoni na ardhini anawambia vigogo wanaume fankihu mataba lakum min anisaa eni katika wanawake waliokupendezesheni lazima mwanamke anayeolewa basi mume kavutika na mwanamke huyo maana anamuoa na ukiona mwanamme kakaa we ataki kukuoa au ameanza kwa kukuzini basi huyo hakukupenda anakuharibia na ndo maana ndoa zinaanza na zinaa zinakuwa ngumu kwa sababu wanakuwa washaji wana wote wamejifanya wajanja kukuwa, kukwepa ile amri ya mwenyezimu kwamba watu waoane wao wameanza kuziniana angalia e ndoa za kukamatia zote zina mashaka tunasema hivi viitokezee tu watu kutubia wakakubali kutubia lakini ndoa za kukamatia nyingi ndio ambazo zenye mashaka oweni wanawake waliokupendezesheni sasa hapa pana kazi kila mmoja aliochagua pua aliochagua nyusi aliochagua miguu kwa mwanamke huyo kwa sababu wachaguaji ndio ndosia wanaume kuna mwingine kachagua pua imepigwa ime pasi anavyoiona utafikiri wakati wa kuumbwa alikuwepo yeye tena basi ndo itamvutia ye pua sasa je kama mtu ataoa kwa sababu ya pua tu pua tu ile ilampelekea aoe je dini ataipata wapi si atabakia na pua yake na makamasi tu basi dini ataipata saa ngapi na ikiwa mtu kaoa kwa jicho tu jicho hilo wakati mwingine hutokezea ikaweza ikatokezea ajali jicho hilo likaja likatofuka ama likapata accident au akawa pengine siku hiyo kaamka jicho hakulipenda lakini maana mtume wetu muhammadi sallallahu llahu aleihi wasallam alitaja sifa mwanamke anaolewa kwa mambo manne lakini moja kati ya hayo manne alisisitiza farfarbidhati dini tarbati ya dhaka tafuta sana mwanamke mwenye dini tafuta sana mwenye, mwanamke mwenye dini mikono yako ndipo itakapobarikiwa ukitafuta mwanamke mwenye dini eh, ukitafuta mwanamke mwenye dini basi ndipo mikono yako itaweza kubarikiwa lakini mtu kama atashindwa kutafuta mwanamke mwenye dini mikono haitoweza kubarikiwa farfar bidhati dini tarbakadaka tafuta sana mwanamke mwenye dini basi mikono yako ndipo itakapobarikiwa lakini kinyume na hapo haitoweza kubarikiwa mikono hiyo kwa hiyo tuwe watafutaji sana sisi wanaume tunaambiwa tuwe watafutaji tuwe watafutaji tuwe watafutaji wa wanawake wenye dini sio wenye viuno vikubwa makalio makubwa kwanza lazima tuitafute barka ya ndoa mwanamke kuwa na dini akitafutwa mwanamke aliokuwa na dini basi vizuri sana tutaweza kufanikiwa lazima itapatikana tarbaki ya daka basi lazima mikono itabarikiwa mikono itabarikiwa na tutaona mikono kubarikiwa inakuwaje mpaka inafika mikono inabarikiwa kwa kutafutwa mwanamke mwenye dini fankihu ma taba lakum min nisa mathna wa arba'a aya hii aya hii wallahi inaleta kero kwa wale ambao wanawake ambao hawana sehemu ambayo inazungumzwa wenye barka wenye barka inapatikana katika ndoa maana inapofikia muda mtu anapoa husema mie nahama mie bora nife toka bwana huyu kuoa na hapa tutatizama tatizo gani hapa nini tatizo linalopelekea hapa bora nife mie bora njiuwe ishafika muda kuna mwanamke kwa kusikia mumewe kaoa anasema bora ende jahannam iyo mie bora huko kama jahannam nende lakini kwa mume wangu kuoa radhi na mwingine unamsikia sana sema mimi bora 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 mimi nijue mume wangu ana mwanamke kuliko kuwa na ndoa nyingine yamekuwa mambo kinyume kinyume na mwenyezi Mungu ameumba wanawake kuwa ni wengi wanawake ni wengi wanaume wamekuwa kidogo ili waweze kujitosheleza na wanawake hao bado wanawake wanajiona wameonewa na leo ndo nilipoizungumza aya hii kila mmoja amenywea wanahisi kama ugaidi tena pamoja si nyinyi tu wanawake basi na wanaume wanaichukia baadhi yao aya hii si wanaume tu peke yao mpaka dola ukifanya kazi unaambiwa tunamjua sisi mke wako ni huyu mmoja tu wengine wacha upewe madaraka leo hawakubali wake wawili mke mmoja ndo ataitwa mama mheshimiwa fulani walobakia ambiwa, tunawajua, watakuwa hawana sauti. Hawana sauti ya kusema redioni wala wapi mmoja ndoatakuadoanajimwaga huyo wakwenda kwenye mihadhara mihadharasiju kwenye sehemu mbalimbali mbali. e, huyo anajulikana kwamba huyu ndo mke wamheshimiwa na pengine huyo ndo atopewa gari na vingora vyende wengine hawa tena kinakamchape mie na hususan mtu wenyewe darasa la nane umeolewa na mheshimiwa atatizama nani yuko form 4 angalau anaweza kwenda kwenye hadhara ya watu akazungumza weye uliolewa tu kwa kupenya penya tu mtu anaona ah, na huyu mke wangu basi itakuwa yule mheshimiwa hata nafasi ya kuja kwako pia haipo itakuwa ni kupenyapenya lakini mke mkuu anojulikana ni mmoja napeleleza hi. na hizi ni njama za makafiri kwa sababu sisi kama tutakuwa tuko wengi au tunatakiwa tuwe wengi lazima kizazi kiwe kingi na ndio maana ikawekewa mwanamke aolewe na mume mmoja na atokezee mume aengeze mwanamke mwingine atokezee mume aengeze mwanamke mwingine mwanamke iwe pale pale mume wao ni mmoja ama wanawake wao mume wao awe huyo mmoja na wao waridhie kuridhia kwao kule ni taa kwa, kwa mwenyezi mungu kuridhia we kwa mume kuoa mke mwingine unaonyesha we mwanamke ni mtiifu kwa mungu sasa sijui wewe mume anaoa we unatimua ina maana we ni muasi tasema hivyo hivyo ina maana mwanamke we ni muasi una muashi mungu japo kama una swali unafunga umekwenda hija

kumbe na e hakai mwongo asijitie mawaidha na, e hayo. na e ndo hayo ndo huyo ashadu ndi wa mwanzo na yeye au ndo, ndo mbaya zaidi hii ndo hali ndo inavyokwenda lakini watu hujide kulaumiana kulaumiana maana yake maana yake hakuna maana yake lazima leo tuwekane sawa kwa hili mawaidha siku zote anatolewa na mashekhe wazuri wazuri alimu kweli wanafundisha maadili lakini bado na leo tunachombeza zaidi hapa hili suala la kwamba mume ameoa mwanamke anatimua tunasema kabisa mwanamke huyu ni muasi amemuasi mungu hata kama anavaa hijabu hata kama ana madarasa mia moja hata kama ana elimu ya kweli kweli lakini ikiwa kama mume ni mwadilifu mwanamke huyu huu tunasema si wivu kwa wewe mwanamke wewe ama wanawake baadhi yenu huu haujawa wivu huu sio wivu unakubalika bali hii ni hasadi ujue kwamba mwanamke wewe una hasadi tena ukanipenda mi mzungumzaji usinipende ukanitoa kasoro mimi mwanadamu t lakini nazungumza ya mungu we ukachukia maana mimi mngine mimi melijua Wewe unajua kuliko mungu haya nayesema hivi basi wengine yanawakereketa yanawauma yanawachukiza hawayapendi ndoa za wanawake ambao mume kigogo mume amekubali kufata uadilifu anaoa mpaka wake wanne wengi wao huwa hawakai ndio maana wajane wanakuwa wengi tizama sasa bakora yake inakuwaje na bakora... naia yalele akatauka sasa ya unayoyo kwa sababu kumfahamu mungu kwa hivyo bado mwenyezi mungu anakupitisha kwenye darasa mwenyezi mungu anakupeleka kwenye darasa sasa wanawake, wanaku, wanazawa, ba, kwa nini wanawake wanakuwa na ghadhabu sana wanachukia wanawake baadhi yao zimeshakuwa mbaya basi pale mwanamme anatakiwa amliwaze mwanamke huyo anatakiwa amliwaze lakini kama atakubali maliwazo maana kuna wengine pamoja na maliwazo hayo anakwambia We, sema ukeshasema menatafuta gari jechukua vyombo nitoke naona huyo maana anakuwa na kibri anakuwa na kedi na jauri na ufisari ndani yake jamani e eh, faruduhu ilallahi wa rasulih turejeeni kwa mwenyezi mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aloyafanya haya anaweza kurejea kwa mwenyezi Mungu na mungu akamsamehe lakini anoendelea basi ajue kwamba anafanya jambo baya sana na anachupa mipaka ya mwenyezi mungu wa ta'ala. turejee haraka si wanawake tu peke yao kwa sababu ni suala la mashirikiano nalo ni ibada nayo ndoa vile vile halafu lazima na wanaume wenye kuoa na wao wahakikishe wanapooa wasianze yale maneno ya yakutupatupa yale baada ya maliwazo anambia nini wewe unafikiri sitafute chuma chengine miguu yote ya kushoto na wewe tu tizama vile hey, hey, hey. nenda ukoe unakijua nini huna mpango nipishe me nakwenda kula vizuri vyangu sasa vinono oh, oh, anapiga mlango ah, safari mtu ah. mwanamke pale hoi oh, anasema ah, ah kumbe mambo wenyewe ndio haya maana nimekataa sioe anaunganisha sasa zile kesi zile na ubaya wa lile jambo kwa sababu lile jambo alikuwa hana yakini nalo na akachukia nsemaimekuwa eh, uyomu... kama mungu labda kafanya ushawishi pale au vipi maana huyo mungu tu tena lakini hiii jambo wewe wei wewe we, we wewe kama sizuri alafu mungu asemezuri weuseme huyo mungu tu lakini jambo si sizuri wala halipendezi usihukumu jambo ambalo huna elimu nalo wala takfu ma laisa laka bih ilmu usihukumu jambo ambalo huna elimu nalo chunga sana usihukumu suala la kwamba kuoa wake wengi kwamba ni jambo la matatizo kuoa wake wengi ni faraja mtume muhamadin sallallahu alaihi wasallam uma huu anataka vile vile na yeye akajisifu kwamba umma wake huu na katika kujisifu kwake anasema oaneni oh, sana na mzaane sana nikajisifu kwamba umma wangu umekuwa mwingi sasa utakuwaje umma mwingi bila watu kuengeza wake wawili watatu na aya imeanzia mathna wathulatha ikaja watatu arbaa na ikafikia wanne akiogopa wadilifu mwanamme huyo basi aowe mmoja kuweko hapo sasa ni kufunga mkaja kina mama kuvumilia maweza kuvumilia mambo ya uzazi tena mungu kakujalieni nyie mnavumilia lakini kuna mambo mengine mnapata mna, mna mtihani mwanamke anaweza kuwa na watoto pacha ndio jambo kubwa lenye kuumiza na wakati wa kizazi akafanyiwa upressheni lakini likenda likamuuma jambo ambalo halimuumi sana eti kwa kuwa mumewe kaoa umeweza kuzaa watoto pacha wewe fanya mchezo watoto pacha na nawallahi una una, una, una na opereshen unafanyiwa anafanyiwa operation mwanamke huyo wanatolewa watoto pacha na anaambiwa kwa muda miezi sita usifanye kazi nzito anakubali hafanyi kazi nzito ni makubwa na hapo hapo mwanamke huyo alivyokuwa shujaa akimaliza yote yale ameyasahau ikimalizika miezi sita mbona anamvuta bwana makoti njoo tizama ushujaa mliopewa huo mnakwenda kushindwa na jambo ambalo la chini kabisa ama kweli mtu anaweza akapewa mtihani mkubwa akapasi mdogo ukamshinda na sisi tunatakiwa mitihani yote anayotupa allah Subhanahu wa taala tuweze kushinda kwa hiyo maumivu ya operation hakuyaona makubwa anayona maumivu ya, ya mumewe kuoa ujue kwamba hayuko kwenye masala ya dini na amehifadhiwa ndugu yake muislamu mwenziwe mwanamke mwenziwe alikuwa na dzurura mabondeni anapita ana mume hajulikani matamanio yake anamalizia wapi leo kapata yule mume basi wallahi anasema hapa namie nakwambia hukai ndugu yangu utaachwa wewe aumie kweli inaelekea hiyo kweli dini ipo hapa uadilifu upo hapa alafu mtu anasema wanaume si waadilifu jewe mwanamke unokataa kwamba mume asiengeze mke mwingine je uadilifu utauona wapi ngoja kwanza engeze halafu muone vile anavyokwenda halafu ndo ulalamike nilikwambia mume wangu hutokuwa mwadilifu kwa hili mimi nilivumilia wewe ukaoa nikakutizama utakuwa mwadilifu sasa bwana wewe unateleza hapa mwanamke wewe utakuwa umesimama kwenye haki na maneno yako yatakuwa ya kweli na ma, mazungumzo yako basi mwenyezi Mungu atakubali na iko siku atahukumu kwa bwana yule lakini kwa kuanza ile anaanza tu anaanza tu ukisikia anaanza posa tu tena huchimba huwa anamtizama hajaposa huyu mbona akija hivi chekesha hajaposa huyu kwa hilo wanawake mnakuwa kwa hilo wanawake mnakuwa wachunguzi kwelikweli mnakuwa wachunguzi kweli wajaposa huyu mbona siku hizi anabadilikia wakati mwingine kuna kazi ngumu watu wanashughulika mbona anza kurudi saa tano huyu kwa wanaume hawaaminiki hawa na dhana zinakupelekeni pabaya dhana wanawake dhana dhana mtume muhamadi sallallahu alehi wasallam wanasema jiepusheni na ana faina ana hadith hakika dhana, dhana. dhana, dhana itakupelekeeni nyinyi katika mambo ya uongo dhana baadhi yake mna uongo ndani ya dhana ni maneno ya uongo atakuja mtu mshoga mkwambie una habari we nimemwona hapo bosi hapo na siku hizi kutwa iko hapo kumbe mwenzio anatia ndogo, ndogo utoke, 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 utoke we ya yeye. Na hili Ala, eh, aingieyeye mm -hmm. ah ukitahamaki umetoka umechopoka umempa maneno mpaka mume anaona ah, wacha nimpe kibali cha njia kibali cha njia mnakijua talaka ukishapewa hicho we unaranda tu pakutia mafuta pia hupajui tu kile ndo kibali cha njia maana ulikuwemo ndani hutaki ulipewa kibali cha ndani kibali cha ndani ndoa ndio maana mwanamke anaambiwa akaye katika nyumba yake wakarna fi buyutikuna na kaeni katika majumba yenu watu wakaye katika majumba yao watulie kwa hiyo ukiolewa mwanamke wewe pengine umetoka kwenu umetoka kibali kimepatikana kibali cha kukaa ndani umetoka nyumba nyingine umekwenda nyumba nyingine umetoka katika nyumba ya wazee sasa unakwenda kwenye nyumba ya kwako mwenyewe ambayo una mumeo kwa hivyo umepata kibali pale lakini kibali kile ina maana lazima kiheshimiwe kibali cha kukaa ndani ya nyumba maana unaambiwa lazima kibali kile umepewa na allah subhanahu wa taala na mume amepewa kibali kile cha kuweza wewe kukuweka ndani ya nyumba mwanamke wewe kwa hiyo ukitaka kutoka lazima vile vile uombe kibali cha nje nataka kutoka nje sasa mume wangu akupe kibali mume toka na umo umo ndani pamoja na kwamba ni kwako kuna kibali vile vile unataka kufanya jambo lazima uombe kibali kwa mkuu wa maeneo ndo mume mume wangu nataka mpaka maswala ya kiibada wakati mwingine nataka kuswali swala la suna vipi mpaka kitoke kibali mume aandike kibali swali haya yote ni mazingatio kwamba nyinyi mnaonyeshwa taa wanawake mnafundishwa taa kwa wingi kabisa kwa sababu mnakuwa mko mbali na taa si kama wanaume na sisi hatufundishwi lakini nyinyi mna njia nyingi za kufundishwa taa maana mkaambiwa pepo yenu nyiye kama mtayafanya mambo machache tu nyinyi peponi mnaenda swala tano ukiswali tayari eh? ukihifadhi mwili wako sawa eh? Uki, ukifunga mwezi mtukufu wa ramadhani mambo kama hayo eh? utaona kama mepesi eh? ukamtii mumeo haya basi hayo tu kwa hayo tu utaingia peponi mwanamke wewe kwa mlango unaotaka utachagua sa mimi nataka mlango fulani lakini tizama hapo swala tano hizi swala tano, ataswali ramadhani atafunga mwili wake tunasema anaweza kujihifadhi lakini kumtii mumewe ngondo aa, pando watakapofeli hapa kwenye kumtii mume hapa na katika kumtii mume mojawapo kumsikia mume anataka kuengeza mke wa pili wewe ukawa umetulia huna vurugu ndokumtii mume huko sio kwa kwa kuomba tunakwenda mjini na shangazi huko pia unakosea kwa sababu nakwenda kwa shangazi, na shangazi atapitana mpaka kwa na kwa nakwenda kwa shangazi anatiririka Shangazi yake yuko jangombe, basi anakuja kutikana, anakuja kutikana yuko wapi? Yuko mpaka sehemu ya shamba moja inaitwa Maungani. Akiulizwa ma, asemwa, "Niliona niende na Maungani kabisa, maana nimeona nafasi. Nafasi kibali uliomba mpaka wapi?" Kibali uliomba mpaka wapi? Unakwenda jangombe, Maungani kumekuhusu nini? Ha, alikuja shoga yangu mpenzi akanichukua. Ala, shoga yako mpenzi kakuchukua na, na toa ya Mungu pia kaichukua heshima kumwogopa mungu tena haipo kwa kuwa kaja shoga yako mpenzi maana shoga yako unampenda kuliko mungu eh? ndio shoga yako unampenda kuliko mungu mwambie mimi na mume wangu nimeondoka nimeaga na kwenda jangombe tena mwisho wa masaa fulani mimi hapa hunitoi narudi zangu jang'ombe hata anakuja mama yako mzazi mwanangu vipi naona tumekutana hapa kwetu leo eh basi nitakukuchukua twende mjini madukani mwambie mama nashukuru kwa hilo ulilonieleza kwa hivyo sitoweza kwenda mjini madukani kwa sababu mume wangu mwisho hapa wambiamwshoapajangombe hilo amfikirii wanawake? ilo kabisa mmejiziba kabisa hampo kabisa njo upate ajali wewe njia huna ulikwenda kwenda jangombe uje upate ajali uonekane ushalazwa mnazi mmoja ajali imetokezea wapi shangani we umeaga unakwenda jang'ombe utizame mungu anazidi kukutia alemarazi zaidi ile ajali itakuuma zaidi kama ilikuwa ajali ile utiwe piop sijui utakatwa mguu kabisa na adhabu imoumoumo ukatwa mguu kabisa eh, hey, mabala gani ya maeksidenti denti haya sijui likuwaje mabala haya yamenikuta yamekukuta dhalika bima kadamat aidikum ah haya ndio wale ambayo mliwatanguliza kwa mikono yenu wa anna Allah laisa bidhalami lilabidi na Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu waja kwa hivyo si kila jambo linalotokea ukasema labda limetokana na mungu tu wakati mwingine mwenyezi mngu hupitisha adhabu humu kwa sababu ya makosa yetu akatutia mitihani misukosuko ikawa ni sehemu ya adhabu kwa ajili ya yale madhambi yetu tulioyafanya kwa hiyo tuangalie vizuri hapa mwanamke we unapotoka ndani ya nyumba hakikisha umepata kibali na mambo baadhi yake mle ya mle ndani mengine lazima uyajue hili la kuomba ah hili nifanye tu halina matatizo humo ndani ruhusa uweze kusema kwamba ah, mume wangu we, anakuja shoga yangu kunisuka awe anakuja hapa kunisuka usemi bwana anakuja tu anamkuta mtu anamsuka mtu anaingia ndani pia yule mwanamke anaweza ulemwaae asikushughulishe huyo maana kama huyo kashaishiwa au mie uko we anamsuka mpaka anamaliza mume anatoka kumbe mume kashakasirika mwanamke hajui kasiriko la mume we mwanamke gani wewe unafanya dini vipi anapokasirika mumeo usijue na unaambiwa mwanamke mwema anapokasirika mumeo anamjua anapocheka mumeo anamjua

mkubwa anajitia koti lilipwa akijitia nalo koti tayari we usakasirika umevimbaukuaje ume shoga yangu usohaya we Uso so haya nani alokuwa hana haya nani we ulimdharau mumeo ukamthamini shoga yako mwenyezi mungu kampa ilhamu mume akampa faraja mume amuoe shoga yako ili uwe naye karibu zaidi unanuna tena na sasa hivi kishakuwa si wakuja na kurudi atakuwepo hapo ukimtaka wakati wote mke mwenzio mwenziti nikumweleza hatumm wangu niitie mke mwenzangu huyo unamwona anakuja tena utasukwa hata visa vya nini unasukwa bure bure tena gani uh, uh, unakuja juu unakuja juu nini na umepunguziwa bei hiyo iko nyumbani tumia neema hiyo macho nakuambia shoga huyo ana macho mabaya ana macho mabaya nani weye acha kuleta mambo ya design wee ana macho mazuri mtu kulitambua jema jicho baya ungeambiwa nazini naye pale ungesema huyu mkorofi ahame sasa hutaki kusema kwamba mume wangu we, anakuja shogro yangu mi kunisuka na hivi ndio navyotakiwa useme mume wangu atakuwa anakuja shoro yangu kunisuka unasemaje hata kama dada yako anakuja dada yangu kunisuka unasemaje asije basi maana asije Dina, asije dada yangu tumezaliwa pamoja hey, mimi na yeye macho yetu yanafanana ndio iwe nini ndio iwe nini ishakuwa kigezo fata taa ya mume hapa kwenye kumtii mume hapa pana kazi hapa kwenye taa ya mume pana kazi mwanamke kuswali ataswali kufunga atafunga hifadhi ya mwili wake anaweza akajihifadhi ilmu akenda darasani akasoma taa ya mume mtihani